Hii ni sehemu ya 11 ya makosa yaliyomo katika Qur'ani. Makosa ambayo yanathibitisha wazi wazi kwamba kitabu hiki kimeandikwa na mwanadamu. Tena mwanadamu mwenye ufahamu mdogo kuhusu mambo ya kihistoria, mambo ya sayansi na jiografia na vitu vingine kama hivyo. Safari hii mfano unaokuja kukuletea ni mfano unaowahusu Waislamu wenyewe kabisa. Vitu vyao wenyewe kabisa, lakini mwandishi wa Qur'ani anapotea. Anapotea kabisa kabisa. Na kusomea kutoka Qur'ani sura ya 17 aya ya kwanza inasema hivi: utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku kutoka msikiti mtukufu, huo unaaminika ni msikiti wa Maka, mpaka msikiti wa mbali ambao unajulikana kama Baitul Muqaddas ambao uko kule Palestina, ambao tumevibariki vilivyo pembezoni mwake ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Hapa ni kile kisa ambacho Waislamu wanakizungumzia kwamba Allah alimchukua huyu Muhammad akamsafirisha usiku huu, akamtoa msikiti wa Maka mpaka huu msikiti unaitwa Baitul Muqaddas ambao kwa jina jingine unaofahamu kama Al-Aqsa ambao uko kule Yerusalemu ya leo. Sasa jambo moja la kushangaza, hii kwanza mambo kadhaa hapa ya kuatilia maanani. Aya hii inaaminika ilishushwa mwaka 621, kwamba kisa hiki kilitokea mwaka 621, na kwamba usiku huo Allah kwa namna ya muujiza mkubwa, na inaaminika kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu kwamba alipanda yule punda wa kuruka ambaye anafahamika kama Burak, akamtoa Maka usiku huo huo akampeleka mpaka Yerusalemu katika huu msikiti wa Baitul Muqaddas, au kwa jina jingine maarufu sasa hivi unafahamika kama Masjid Al-Aqsa ulioko pale Yerusalemu, na kumrudisha Maka usiku huo huo. Sasa jambo moja la msingi, huu mwaka 621 huu msikiti ulikuwa bado haujajengwa. Msikiti huu umejengwa mwaka 705. Aliyekuwa mmoja wapo viongozi wakubwa wa Islam Abdul Malik ibn Marwan, na Abdul Malik ibn Marwan alianza kuujenga na baadaye mwanawe Al-Walid waliumaliza kuujenga mwaka 705. Sasa inawezekana vipi huyu Muhammad asafiri mwaka 621 aende kwenye msikiti huu wakati haupo? Sasa hichi kisa ndani ya Waislamu wenyewe pia kimeleta mtafaruku, kwa sababu baadhi ya Waislamu, baadhi ya madhehebu wanaamini kisa hiki kilikuwa Muhammad alioteshwa ndoto, ilikuwa ni maono tu, haikuwa safari ya kweli ya kimwili. Lakini Waislamu wengi wanaamini alikwenda kimwili. Wanaosema wanakwenda kimwili ndio wanaleta shida zaidi, kwa sababu msikiti huu haukuwepo. Msikiti huu umejengwa mwaka 705 na mwaka 621. Kumbuka mwaka 621 Uislamu ulikuwa haujaingia Yerusalemu na msikiti ulikuwa haujajengwa. Sasa wanaosema alikwenda kimwili ni tatizo, na ndio maana sasa Waislamu baada ya kugundua hili ndio wanaanza wanafanya revisionism. Wanasema hapana, hii ilikuwa ni safari ya maono, haikuwa safari ya kweli. Kwa hiyo Waislamu wenyewe kwenyewe wanagongana juu ya hii aya ya kwanza ya sura ya 17, hususan kabisa katika kuzungumzia hii safari ya Muhammad kutoka katika msikiti wa Maka kwenda msikiti wa Baitul Muqaddas au wanaoita kama Al-Aqsa uliko kule Yerusalemu. Hii ni uthibitisho wa wazi mwandishi wa Qur'ani ni mwanadamu. Hakuwa anajua lolote hapa, na inawezekana kabisa hichi kisa kinaandikwa baada hichi ni marejeo yaliyofanyika katika Qur'ani baada ya miaka 700 hapa baada ya msikiti huu kutokea, kwamba inakuja inafanywa marekebisho ili kuweka mambo sawa. Lakini wakati huo wakati wanafanya haya marekebisho wanasahau kwamba Qur'ani hii wanaizungumzia ili kuwepo tokea milele, na wanasahau aya hii imeshushwa mwaka 621. Ni kosa moja kubwa la kihistoria ambalo huwezi kulipuuzia, ndugu yangu Muislamu. Nikwambie tu ukweli, kitabu hiki ni cha kibinadamu, hakina mkono wa Mungu hata dakika moja, hata sehemu moja. Kama umekuwa ukifuatilia video zangu, nimetoa mifano mingi sana humu ndani, mingi mno, na mimi pasina shaka nasema bila hofu, na nia sio kudhihaki, nia ni kukupa ukweli ulivyo. Bwana Yesu anatuambia ukweli utakuweka huru. Anasema nilikuja niwape kweli, na hiyo kweli iwaweke huru.
Bwana Yesu alikuja kutuweka huru katika utumwa wa dhambi na uongo wa shetani, na hiki ni kimojawapo. Na ndio maana kwa msigishano ule Bwana Yesu akafa msalabani, lakini hakubaki kaburini, akafuka siku ya tatu, na ndicho kifo kilicholetea wokovu. Mungu anatupenda sana sote, wewe na mimi, ndugu yangu Muislamu, anatupenda. Ndio maana hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Bwana Yesu anatuambia wazi, kabla ya kupaa kwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi wake, na kwenda kuandalia makao kwa Baba yangu. Na makao kwa Baba yangu, anasema kuna makao mengi, na anataka yeye alipo na sisi tuwepo, lakini sharti moja tu, lazima tumwamini na tumkiri, na hakuna njia yoyote isipokuwa kwa Kristo. Si Muhammad, si Qur'an, si Allah. Qur'an ni upotofu, ni wazi kabisa. Sisemi hii kukashifu Uislamu, nasema kwa upendo, ili ndugu yangu, hii zawadi ya wokovu tuliokirimiwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo isikupite. Isikupite ndugu yangu, roho yako ina thamani kubwa. Kuna maisha ya milele, wewe mwenyewe utachagua. Asante.